ya kuvunjika, njoo. Ndoa yako iko katika kilio, njoo. Unajua kabisa ndoa iko na misukosuko, kimbia hapa. Unajua kabisa ndoa iko na shida, kimbia hapa. Kimbia hapa. Mungu anataka ukombozi. Ameleta ukombozi hapa wa ndoa. Ndoa za watu zinakombolewa hapa. Ndoa za watu zinakombolewa. Ndoa za watu zinakombolewa. Ndoa za watu zinakombolewa. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Umetafuta mtoto kwa ndoa na hujapata kuja. Umetafuta mtoto kwa ndoa haujapata. Unasema Mungu nataka unibariki na mtoto. Njoo, kuna mapacha wametoka juu mbinguni. Ninasema kwa muda wa kasi kidogo. Bwana Yesu, mfano mwenye nguvu na uwezo. Nikimaliza nimepita nimeenda. Usinisumbue baadaye. Mfano mwenye uwezo. Thank you my father. Takatifu wa takatifu. Kuna watu vipawa vimefungwa. Inua mikono juu. Mungu anasema watu wamefungiwa vipawa. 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 Vimefungwa. Vipawa vimefungwa. Eze paradoko to satalama. Zepni katala de sataya. Sharabaka tuleba. Vipawa. Kuna vipawa vingi Mungu anaachilia hapa. Kuna watu hata wajijui. Kuna manabii hapa hata wajijui. Kuna watumishi wengi wa Mungu hapa na wajijui. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Hizo vipawa zilizokuwa zimenaswa kwa majela za kishetani. Leo ninavunja hizo jela na Mungu mwenye nguvu na uwezo. Jeshi la mbinguni nikachukue vipawa na kumimina kwa wanao. Bwana Yesu, Bwana Yesu, vipawa, vipawa. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Vipawa zimeshuka, vipawa zimeshuka. Ndio hizo zimekuja, ndio hizo zinamimina kwa watu. Vipawa, vipawa, vipawa. The gifts of the Holy Spirit. Vipawa, kuna watu wataongea kwa mimi leo. Kuna watu watapewa unabii leo. Kuna watu ambao watainuliwa leo. Kuna watu wanapewa vipawa. Vipawa vya kukua watumishi wa Mungu. Receive it now, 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 receive it now. Touch. Touch, Holy Spirit of God, touch, look at, look at, watu wa ine, watu wa tano, za parada la kashia, zepede kata, watu wa tano, wanapewa, wanapewa, wakwanza ndiyo, wakwanza wapili ya metafuto, wapili ya metafuto, wapili ndiyo, wapili ndiyo, watatu ndiyo, watatu wanapewa, watatu wanapewa kipawa, receive that grace, wa ine, watatu, za parada la kashia, watu wa tano, watu wa tano, watu wa tano,